I've come here with my father. You know, the last time I was here, I was a very small boy. I have a very vague memory of how we were. Lakini, nilisikia mzee amepita, nikasema lazima nikuje. Nikaambia baba yangu akasema ni sawa, tunaweza pelekana tukakuja hapa. Ningependa kuambia familia wajukuu wa mzee Simon kwa barabara yenye mnatembea leo pia mimi nimetembea before. Nimetembea hiyo barabara, najua uchungu ambayo mnahisi sahi, lakini nataka kuambia kuwa sio mwisho ya maisha. I've lost my grandfather before, but it's not the end of life. Sasa nawaambia kuwa hii barabara ambayo mnapitia na hii shida ambayo mnapitia itaisha. Ama namna gani? Ndiyo, ni kweli. Lakini nilikuwa nataka kuja niongee mambo ya siasa kidogo, lakini nikaogopa mzee wangu ataninyima school fees. Lakini bado nitaongea. Niongee nisiongee? Naongea. Nataka kuambia daddy, wewe, ule mtu mwingine anaitwa Mbuyu, na huyo His Excellency the Governor, in 2032 nawaambia hii shida yenye mmeleta, hao vijana wenye kwa hapa wanapiga kelele kwa sababu hawana pesa kwa mifuko. Babu yangu alianzisha kampuni inaitwa Mumias Sugar. Sasa hiyo Mumias Sugar ndio ilikuwa inatupea sisi kama vijana pesa. Sasa wewe, Mbuyu na Governor, muende huko muongee kando, muone vile mtaresolve shida yenye tuko nayo hapa. Lakini kama hamtatatua hiyo shida, 2032 wewe, Mbuyu, Governor nyumbani. Haya. Sasa kwa hayo machache, ningependa kumaliza kwa kusema pole kwa familia, na hii barabara tutaendelea pamoja. Ukitaka kujua Fernandez Barasa ni tapeli na ni mkora, juzi rais amekuwa hapa Mumias, na si mara moja na si mara mbili. Wakati Barasa ako na rais, mnasikia akisema, Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega nimefunga kura yote, nimeweka kwa kafuli, nimefunga na kafuli, 2027 kura zote zako. Mnasikia akisema hivyo? Rais hata hajafika Nairobi, hata hajakunywa maji. Barasa amechukua MCS, ameweka kwa barabara na pesa ya muhindi, wanafanya maandamano, wanasema Kasongo must go. Mnaona ukora ya hii mtu? Rais hata hajaketi Nairobi. Jana mmeona Barasa amechukua shilingi milioni 10, ameenda kufanya mkutano ya ODM. Wakati anasimama anasema, haya wananchi, nataka mjue 2027 serikali inatengenezwa na ODM. Sasa kama wewe ni kiongozi, unatapeli rais, unaenda huku unatapeli Raila, sasa unaweka wapi wananchi jameni? Ukiwa kiongozi unakuwa mtu wa msimamo. Mimi niko na rais, ndio? Mimi niko na ODM, niko na Raila, niko hapo, si ndio? Lakini haiwezi kuwa rais akiwa hapa, rais ni mzuri. Rais ashatoka, umeweka MCA kwa barabara, wanaimba Kasongo. Rais hajafika Nairobi, hajakunywa maji, umeshachukua milioni 10 ya county government, umeenda kufanya mkutano ya ODM, unasema next 2027 ODM inatengeneza serikali. Mnaona gavana wenu vile ni mkora? Huyu mtu nitapeli si tapeli? Barasa nitapeli si tapeli? Dawa ya tapeli ni nini? Dawa ya tapeli ni nini? Dawa ya tapeli ni nini? Dawa ya tapeli ni nyumbani, si ndio? Dawa ya tapeli ni nini? Na sisi tunaambia Barasa, wewe Mheshimiwa Paranya alikuleta kwa hii county, watu hata walikuwa hawakujui, na watu wakaamka asubuhi kwa ile heshima Oparanya na kazi ya Oparanya alikuwa amefanya kwa hii county, watu wakakupigia kura na ukakuwa gavana. Si ni kweli jameni? Mlikuwa mnajua huyu Barasa? Sasa angalia madharau yenye Fernandez Barasa ametukiza ndani. Juzi Infotrack imetoa vile counties zimeperform Kenya hii. Ati county ya Kakamega yenye Oparanya aliwacha number 1. Juzi mmeona county ya Kakamega imekuwa
amekuwa namba 23. Mnaona huyu mtu ameanguka hajaanguka? Huyu mtu ameanguka hajaanguka? Na unapata hata Khalwale anakuja kutuambia mambo ya Mumias, badala cheki huyu mtu afanye kazi yetahuwa na mwaka Mumias, kwa sababu pia amenunuliwa nyumba na huyu muhindi ambaye anaitwa Sarbi. Mnaona hawa watu ni wakora? Mnasema Khalwale na Baraza wanaika waende nyumbani? Waende nyumbani? Hebu nione kwa mkono wala nasema hawa wakora waende nyumbani? Hatuwezi kubali utapeli kama huu. Huku unatapeli rais, huku unatapeli Raila. Hospitali hazina madawa, wamama wanaumia, hakuna biashara. Wewe unachukua pesa ya serikali unaenda kalisha watu 10 hapo ati chama ya ODM. Fairness iko wapi kwa watu wetu jameni? Hiyo ni haki kweli jameni? Kwa hivyo watoto wetu abona befu, mimi nawapenda na mimi nitasimama na nyinyi. Tuko mahala pabaya kama kaunti. Saa hii benki zote Kakamega zimekuja Nairobi. Sinaomba serikali kwamba badala ya serikali kupatia Barasa pesa ya kufanya kazi ya kulipa wafanyikazi mishahara, serikali iwe inapatia haya mabanks hiyo pesa directly. Kwa nini? Ni kwa sababu Barasa anapolipa mshahara ya wafanyikazi anakataa kulipa mabenki pesa yenye wafanyikazi wamechukua loan, pesa yenye wafanyikazi wanakatwa ya insurance, pesa yenye wafanyikazi wanakatwa kwa maneno ya NHIF. Barasa badala yake gavana anakula hiyo pesa. Sasa watu wa Kakamega msipochunga yaliyopata kaunti ya Nairobi wakati Songa alikuwa anacheza na pesa, itatupata sisi vile Barasa ameanza kucheza na pesa. National government will take over the county government of Kakamega. Barasa atakuwa anatembea tu hapa na hii mankari yake na shingola, kwa sababu he has no capacity to lead our county. Ndio ningependa kuambia wafanyikazi wote wa county government that I am there. Vile nimefanya mikutano na nyinyi wote, village community administrators, ward administrators na sub county, vile nimemhakikishia, ambieni wenzenu wote kwamba I will push Barasa mpaka amlipe mishahara yenu on time. Asipolipa yeye ndio ataenda. Hatuwezi kubali kaunti yetu iende. Mungu akubali 2027 ifike. Ninataka kumuondoa Barasa, nimuonyeshe how an educated man can lead poor people like the people of Kakamega County. Pili, sisi ndio wenye sura ya President William Ruto wa kisiasa hapa Kakamega County. Ndio. Tatu, kama yule mwenye ametoka ANC anakuja kuungana na sisi katika UDA, sisi tunamkaribisha. Lakini haezi akaja hapa ajifanye mkubwa wetu. Kama nia yake ni kwamba anataka awe mkubwa yetu, tunamwambia ngo. Kama nia yake ni kwamba abebe fitina apeleke kwa rais kwamba yeye ndio anafaa kuongoza hii county, hapo umepoteza network. President si mjinga. Tuna imani kwamba atakuwa mwerefu vile sisi tulifundishwa tukiwa katika primary school. Tukifanya hesabu tulikuwa tunaambiwa kwa algebra kwamba you start from the knowns to the unknowns. So sisi we are the knowns in the mathematical algebraic equation. Yes. The unknowns are akina Ford Kenya, akina ANC, akina ODM. So President, tunakuhimiza utaanza na sisi the knowns, alafu utaingiza the unknowns. Wenzangu wamezungumza mambo mazuri sana, na mimi nataka niwaunge mkono vikamilifu nikisema hii Kenya iko mahali pazuri kupitia kwa zile jitihada
ambazo Rais wetu William Ruto ameziweka kuhakikisha anaunganisha jamii zote za Kenya ili sisi wote kama wana Kenya tupate maendeleo katika kila sehemu, tupate nafasi za kikazi na kibiashara bila kuzingatia misingi ya kikabila. Juzi mliona kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa makamu wa rais akapewa nafasi ya kuwa second in command kwa miaka miwili. Ukimuuliza ni mambo gani alitendea wa Kenya kwa huo muhula wa miaka miwili alikuwa pale afisini, hana lolote la kuonyesha wana Kenya. Mambo yake ilikuwa tu ni mitego na ukabila na ubadhirifu wa mali ya umma. Mimi siku moja kama kijana yenu nikatunga safari kwa sababu nilikuwa nimetumwa na watu wa Shinyalu kwenda kwa ofisi yake kuwakilisha mswada fulani, kwa sababu walifikiri sababu anasema alihudumu pande hizo kama DO anaelewa sana mazingira ya huko. Mimi nikafika pale ofisini kwake, akanisikiza, ingawaje nilitumia jitihada sana kumfikia. Na wakati nilijaribu kumweleza ule mswada ambao nilikuwa nimetumwa nao na watu wangu wa Shinyalu, aliniangalia akaniuliza jambo moja. Akaniambia, hii wewe kijana, ile maneno umezungumza ni mzuri, lakini hiyo maneno pelekea Weta na Musalia. Na yeye ni deputy president wakati huo. Mtu kama yeye anaweza kuwa kiongozi wa kitaifa kweli? Anafaa afai? Alafu saa hizi ati ndio anataka kuja kusema ati anaweza kutupatia sisi mawaidha. Ni saa hizi amejua kuna TV, kuna radio station inaitwa Mulembe. Ni saa hizi amejua kuna radio station inaitwa Ingo. Ni saa hizi amejua kuna ingine inaitwa Sulwe. Wakati alikuwa deputy president alikuwa wapi? Sisi tuungane pamoja, tumuunge Mheshimiwa Rais William Ruto mkono ili atusaidie hapa Kenya. Tujenge safina midhili ya ile safina ya Nuhu katika kitabu cha Mwanzo 6:13 ambayo itaokoa Wakenya wote. Ihakikishe barabara kama hii ya Kizambai inawekwa lami, hakikishe barabara ya Kaimosi inawekwa lami, barabara ya Shinyalu Chepsono inawekwa lami, na ile barabara ya Shamahoho mpaka Museno pia inawekwa lami. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu ambariki sana, na nione tu kwa ishara ya mikono. Wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto tano tena? Asanteni sana. Tuendelee kuombea vijana wetu, tuombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuombee Mheshimiwa Weta, na sisi tunajiandaa ipasavyo ili baada ya muhula wa Mheshimiwa William Ruto kukamilika, itakuwa ni zamu yetu hapa kama wana magharibi, na tuko na chief ambaye anajua kupika hii maneno ya upresident hapa, Faruk. Si mnamuona? Na huyo jamaa hajaipika chakula akakosa kuiva. So tukiwa na yeye pamoja, tutahakikisha tuko serikali moja, na tumetengeneza serikali ambayo itakuwa pia na rafiki yetu Ishungwa ambaye ni jamaa mzuri, ana ukabila, yeye utukaribisha kwa ofisi yake. Hapa Matungu ni nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa Matungu. Wewe huwezi toka huko kuja ununue shamba hapa usema tunatarisha maisha ya mimi mwenye nimezaliwa hapa nyumbani. Hiyo haiwezi jameni. Na mimi nataka niambie baraza atafute kazi nyingine ya kufanya. Mimi si mtu ya kutishwa na siwezi tishika. Na kama yeye ni mwanaume, awache kusumbua watoto wa wenyewe. Akuja asimama hapa mbele tukutane ana kwa ana. Ninyi mnanielewa? Tuna haki ya kusema hospitali zetu hazina madawa. Ni kweli si kweli jameni? Vile tunaongea hapa leo, kaunti yetu ya Kakamega imetekwa nyara. Pesa ikikuja inavujwa inapelekwa kona zingine. Tena leo vile tunaongea, wamemaliza kuteka nyara county government, sasa wameenda kuteka nyara Mumias Sugar Company. Nyinyi mnasikia mbona nasema hapa? Sisi tunasema Rai akuje hata kesho, akuje afungue hiyo distillery na afungue Cogen. Si ndio jameni? Ndio vijana wetu wapate ajira, mama zetu wapate ajira. Si hivyo jameni? Ama nyinyi mnasemaje? Na tunaambia Sarai, wewe uliletwa hapa na Kenya Commercial Bank kusiaga sukari. Kama sukari imekushinda, wewe shika barabara, enda, wacha investor mwingine atafungua hiyo kampuni atusiagie sukari. Tumeelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana hatuelewani?
So mwambieni Barasa, sisi tulimchagua atufanyie kazi ya county government. Hatukumchagua kwenda kufanyia oversight Mumias Sugar Company. Na kama kazi imemshinda, hata yeye chuma chake 2027 kiko wapi? Motoni. Ama nyimbo nasemaje? Mwambie Barasa ache kutubeba ufala bwana. A whole governor ati unatembea kwa matanga na watu na marungu na maprobox. Unabeba vijana kutoka Busia, kutoka sijui Vihiga na Kisumu, atikuja hapa kuzua taharuki kwa watoto wetu. Nataka niambie wale vijana wanabebwa kutoka sehemu zingine, sisi watu wa Mumias ni watu wa staarabu. Msikuja kutuletea kisirani hapa, na mkileta kisirani hapa mtajua hamjui. Ama ni aje jameni? Mimi mkiniangalia mimi ni mtu wa kutishwa na Barasa? Mimi ni mtu wa kutishwa na Fernandes Barasa? Kwa hivyo nataka tufanye hivi. Barasa, nataka nikwambie leo nikiwa Matawa hapa, esendo mwimlo webu wanga, hii kazi nilipewa na rais, nataka nichukue off ya 1 month. Hiyo kazi ya rais ikae kando kidogo, nikuje hapa nyumbani tukutane na wewe Barasa ana kwa ana, atuambie aliketi na nani wakakubaliana ya kwamba ati mtu wa njugu, mtu wa sambusa, ati mama sukuma hata hawezi tembea kwa town hii ya Mumias. Kweli hiyo ni hai kweli mama zangu? Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo I wish representative wa governor angekuwa hapa. 1 hour later. I don't have a problem with our traders doing open air selling of their stuff. So hiyo circular jana, mimi kama governor wenyu I have withdrawn, na nataka wanabiashara wetu mfanye kazi, mfanye biashara mahali ambapo pako safi, na pia watu wetu wa public health. Jambo ambalo nataka tuzingatie ni mambo ya usafi, kwa sababu chakula lazima tuzingatie usafi. Your Excellency, I thank you for Wycliffe Ambetha Oparanya. Pesa yenye uliweka ukawacha Buhungu Stadium, saa hii sijui imeenda wapi. Kazi ilikuwa ingeendelea. Oparanya my brother, pesa uliweka kwa hospitali ya Teaching and Referral Hospital Kakamega, sijui imeenda wapi. Ndio ninakuambia ndugu yangu Barasa, you are a small boy, you are my younger brother. Sikia vizuri, nataka kwa sababu Ruto nataka maendeleo. Kuanzia kesho, ndugu yangu mdogo, kuja hapa, rudisha taa yenye Oparanya alikuwa ameweka hii town, rudisha. Wale ndugu yangu Barasa, wewe ni kijana mdogo, na kuomba kuanzia kesho, mafi yenye inanduka hii town, toa uchafu yenye Oparanya alikuwa ametoka. Wale ndugu yangu Barasa, ninakuomba hospitali yetu ya Kakamega unganisha na university, the dream of Boni Khalwale and Oparanya. We want to have a teaching and referral hospital here in Kakamega. Vana Veru, mimi kwa maadili fulani, najua kuna wenzetu ambao wamezoea kuunda vyama, alafu hizo vyama zinakuwa kiosk, zinakuwa za kufanya biashara. Hiyo biashara ikiisha wanafunga hiyo chama. Mnaona ndugu yetu Musalia Mudavadi aliunda kioski yake, akafanya biashara na Waluya, akimaliza kufanya biashara na Waluya akafunga hiyo kiosk, akaenda kuweka stock yake kwa wholesale ambayo inaanguka. So mimi nimekuja hapa na nimesikia watu wamesema sana kwamba ule Kasongo mpaka aende nyumbani. Ningependa kuambia, juzi tumeona chama cha UDA kinashikana na chama cha ANC.
na nikashangaa sana, nikaona watu wanasaini makaratasi hapo, wanasaini. Tungependa kuwatangazia kwamba wale walikuwa wanafanya sarakasi, wale watu wako na register ya UDA, wako na makaratasi ya UDA ni wewe Gachagua na Cleophas Malala. Sisi ndio tuko na makaratasi ya hiyo chama. So wanafanya sarakasi. Membership ya UDA yote 60% ilikuwa kutoka Mlima na iko hapa. So mnasaini makaratasi bila members. Mnasaini makaratasi ya nini? Maja ya kufanya nini? 60% of your members are out. Wale wachache 20% tumetoka. Sasa wewe unachukua 20% ya UDA ambayo ilibaki na ANC ambayo haina kitu, mnashikanisha. Sasa hiyo ni maji ya aina gani? So ningependa kuambia nyinyi viongozi ambao mko hapa, nyinyi ndio mtakomboa Kenya yetu. Na mimi nasikia mnasema ati 2027 Kasongo paka aende nyumbani. Ningependa kuambia you have a responsibility to save Kenya right now. Hatuwezi achilia ati tuachie ujamaa miaka 3 aendelee kuzalisha nchi yetu. Ni lazima kama tunataka kumtoa hatoke saa hii. We must stop him from doing the evil things that he is doing right now. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio vijana wetu waache kuabdaktiwa. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio wamama wetu waache kuuliwa. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio pesa za umma ziache kuibiwa. So we have a responsibility right now to deal with this man. Saa hii tukimwachia 2027 mtainherit nchi ambayo imeshaporwa, nchi ambayo haina kitu yoyote. Na mimi nashangaa, mimi nasikia tulikuwa na ile manifesto ya UDA ilikuwa inasema mambo ya affordable housing. Sasa saa hii ameacha mambo ya affordable housing, amechukua 1.7 billion alikuwa anaeneza ukabila kule Rwanda, ndio akaleta vita kule Rwanda. Rigiji aachane na jamii ya Waluya. Waluya wako chini ya Musalia na sisi tumejipanga, tunataka tusonge mbele na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni national leader. Sio mtu wa kupakwa matope. Sisi tunaguru Mheshimiwa Musalia Mudavadi 2032 yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu yeye ndio prime cabinet secretary. Na hatutaki kuingia kwa siasa ya ukabila. Waluya ni watu wa heshima, tunataka tuheshimiwe na viongozi wetu waheshimiwe. Elected leaders wa Western, hao ndio wana nafasi ya kuongelea maneno ya Waluya. Wale viongozi wengine waongelee maneno ya jamii zao. Lakini sisi Western, we have elected leaders, and the elected leaders are the one who will negotiate the cause of the community. Rigiji hawezi kuja kutupanga Western, atakuja kutupanga kama nani? Sisi we have Musalia, we have Wetangula, na sisi vijana tuko nyuma yao. So sisi hatuwezi kubali mtu kutoka Mount Kenya, mtu amekuwa impeached akuje kutupanga. Rigiji hata hawezi kuwa chairman wa Cattle Dip kwa sababu sasa amekuwa impeached. Na Waluya wasisikize siasa ya huyu Rigiji. Rais vile alikuwa hapa ametuletea maendeleo, bonus, ameleta stima, barabara zimetangazwa kule Lugari, wametangaza barabara Tarbo Sekendu, hapo wametangaza barabara ya kutoka hapa Shinyadu kwenda kwa forest huko Chepsonoi. Hiyo ndio maendeleo tunataka. So Rigiji and Kalonzo Musyoka, please keep off Western province politics. Hatutaki makelele yenu Western, pelekeni makelele sehemu zingine. Western washa tutulie, tufanye maendeleo na serikali ya William Ruto. Uchaguzi ikija, sisi tutasukuma Ruto hapo. Na 2032 tunasukuma Musalia kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko na mwenzangu wao Mheshimiwa Kitezo, aongea. Wilberforce Kitezo nikiwa deputy governor wa county ya Vihiga, na tumejumuika kama viongozi wa sehemu ya Western, na nataka nisimame na wenzangu tukiongozwa na deputy governor wetu wa Kakamega Mheshimiwa Ayub Savula kusema ya kwamba tunaongea kama coordinator wa region. Unless you are ule mtu anataka kuwa gavana wa Kakamega County, atafute chama yake. Wote tutanganyane. Ukiangalia Bungoma
Vihiga ni ODM. Tunaweza kuwa na gavana mpya Vihiga kwa sababu gavana amemaliza tamu, anaondoka. Busia ni ODM. Na mgavana ni nani? Otuoma ni wa chama gani? ODM. Sasa unafikiri mimi nataka huko? Unafikiri kweli unaweza badilisha Otuoma lete gari nyingine kutoka Busia? Bwana kidamu inakuwa inafanya kazi gani? And I think some people don't think. Watu wengine wafikiriani. Lazima tujue hata mimi siwezi. Labda ni hapo mbele hapo huko mbele labda lakini hapo asiwezi. Hii ni serikali ya ODM. Ndio nimekuja hapa nimesema tunataka tukue na unity of command moja katika Kakamega County. Na hiyo ilifanywa kitambo sana. Watu walipopiga kura ya gavana walipigia serikali ya ODM. Na huyo gavana anaitwa nani? Na ukiwa wewe ndio baba wa nyumba, wewe ndio baba wa kila mtu. Hapa ndio baba wa Kizito, si ndio? So mimi nimekuja hapa kuambia ODM ilikuwa na mkutano Mombasa. Na kila mtu alikuwa pale. Raila alikuwa pale, viongozi wetu watu walikuwa pale. Na walisema kwamba Barasa ndio mwenyekiti wa chama cha ODM. Na kusema Kizito. Walisema Barasa ndio chairman wa ODM. Na nikaona nije hapa kama coordinator nikuje kusuluhisha hiyo. Kwa sababu kuna wengine wanafikiri Kizito alikuwa wakati ule ndio bado chairman. Lakini unajua kuna mtu anakataa kije kukulia. Nataka niwaambie kitu. Unajua hii si ya kanisa. Unajua hiyo? Hii ni ya Kaisari. Hii ni ya Kaisari. Na watu wachezangi na power. Mkicheza na hii power mtu mwingine anakuja kuchukua, hamtakuja kufanyia mkutano hapa. Tutafanyia kwa msituni. Wewe unaweza kuwa mjinga aje. Ukuje na mtu yako ambaye anangoja Shimwero. Ukue na gavana wako wa kambi yako. Anangoja Shimwero, si ndio? Alafu mtu anafanya kazi yake. Hii kazi hajamaliza, mtende anafanya hajamaliza kumaka. Sasa amefanya amefika katikati. Wewe unaanza kuchukua karatasi unaanza kupaka. Kwani unafanyanga hivi? Alafu mtu amaliza mtihani, alafu baadaye useme unataka kuleta mtu mwingine mpya pale, utakuwa umemtoa wapi? Na naye anakubali. Unless wewe unamtika, ule mtu anataka kuwa gavana wa Kakamega County, atafute chama yake. Wacha tutanganyane. And I think some people don't think. Watu wengine wafikiriani. Lazima tujue hata mimi siwezi. Labda ni hapo mbele hapo huko mbele labda lakini hapo asiwezi. Tunadanganya jamani, mchuzi hapa atamwagia watu mtapitia wapi? Basi ndio watu walikwambia Barasa. Sisi tulikumbuka tukafungiwa. Mimi nikauliza una pesa ngapi weka hapo? Unachukua 100 weka hapo. Mwingine akaambia sawa, kama ni Barasa ndio rais, tuweke tunapate, alafu tusukume nje pasi cloud, alafu tukupe. Jamaa kamefika pale kamekwama. Ongea. Kama kama moja. Sasa tuliapa na moja. Walifikiria moja pasi cloud akamweka pale, jamaa kufika pale. Akakalia kitu kama matangazo sawa. So Barasa kama hiki sawa. Sisi hatupigi tunaenda, lakini watu wengine mjue lazima usifanye kazi na wale ambao wako ndio wewe ufanye nini? Pata. Lakini ukati uko kwa msituni, wewe kutoka msituni uje kuja kwenye nyumba unatokea wapi? Mambo yamekuwa mingi. Heshima mmetutuza. Na hata kama mjatangaza, mimi najua mmesema sasa ndio nitakuwa chairman ya ODM at 20. ODM at 20 in Busia. Sasa nyinyi watu wa Busia si mtanisaidia? Ndio tuweze kupeana a ceremony that will never be like any other. Because hiyo itakuwa siku ya historia pia. Mkumbuke tutakuwa tumetoka African Union. Baba atakuwa amevaa kofia ingine tafaa. Na kama function yake ya kwanza ya chama yake ile kusema sasa mimi nawawacha namna hii, sio function itakuwa Busia. Hiyo 28th. So it's a big thing. Na tunataka wote tushikane. And I have told my colleagues, tutafanya pamoja. Barasa, wewe ndio utanideputize kwa hiyo function. Siko namna hiyo? Yeye ndiye atanideputize. Lakini hao wote wako ndani. Ososi.
Tumekubaliana hivyo. Na wewe uko ndani. Aya, chairman of counties wote. All the 5 counties here. You will be part of this committee. Women leaders, youth leader na MP. MPs wataketi wenyewe mtupatie, wale watatusaidia. And vile umeambiwa is just 3 weeks. So tukitoka hapa tunataka tutoke na kalenda of what we are going to do. Hii tukitoka hapa tunafanya hii because 3 weeks is not far away. Sawa? So mimi sitaki kuongea zaidi ya hayo, ni hiyo maneno mawili tu nilitaka kusema. Tafadhali tupatie viongozi wale wamepewa nafasi kwa chama yetu kufanya kazi yao. Mimi sitaki kuona hata hapa Kakamega ati mnachokorana. Mnachokorana nini? Hakuna haja. Because tuchokorane na watu wengine wale tunapingana nao. Tunashikana hiyo. Na baraza kuwa ngumu tu. Hivi vitu isikutishe. Nika unanielewa? Unajua siasa sio kanisa. Siasa lazima ukue ngumu. Lakini at the end of the day tunaleta watu pamoja. Hiyo Busia pia umesikia tuko na kasumba kidogo, but I'm sure Ososi vile umesikia utatusaidia kutatua. Hii vitu ya to us and they will see fireworks. They will see fireworks. Aya, tuko tayari kuleta gavana. Tayari kuleta Italanyi. Tayari kuleta Italanyi. FCPA Fernandes Barasa, gavana wa Kakamega. Asante. Asanteni. Asanteni sana, tutulie. Tutulie vijana wetu. Asante, tutulie. Nashukuru, thank you. Tutulie kidogo, asante. Viongozi wetu wote ambao wako hapa wakiongozwa na interim party leader wetu kiongozi Peter Nyang' Nyong'o, na ukaribisha tena hapa. Leo tuko na wageni wengi sana. Na ningependa kuomba speakers wetu wote wa assembly zetu waje hapa mbele ili tuweze kuwatambua. Speakers wetu kwa haraka, ndio jamaa wanatunga sheria za kusaidia gatuzi zetu. Wacha nianze na speaker wa county assembly ya Kakamega kwa dakika moja. Bene muboranga ndi nenya khurulisa bana beru bose khumukoye mwana atoshi habonda Nyasaye aboli atoshi nindiye mwenyanga khalwale waboholola bana khumukoye khalwale waboholola bana khumukoye khalwale waboholola bana khumukoye khalwale waboholola bana khumukoye mundu mwana wewe mundu mwana wewe mundu mwana wewe aboe khumukoye. Basi nashinshana nya khumutinyisa shenashi masomo bana bamuruli mu form 4 nende bamuruli mu kirasi ky'omunana liyula khamasi walenje MP wenyu nende yinze khwamumbashira iskulu yingali yebera mushikalakala erangwa Shikalagala National Polytechnic. Masomo kaliyo kalekhani nende kali Mombasa National Polytechnic. Kalekhani nende kali Kenya National Polytechnic. Vana mutiyo shimbola veitawe ifisi serikali ironjeranga bana bali mu Polytechnic bose. Nebo mwatakha nebo murulanga mumbo.
nayo mpaka school yendirangwa Bushangala Technical Training Institute ni mubore basenje benyingo bamweleka batimo school weneyo bana basome masomo kubujusi bwa mahono ubeo khola wiring tistima ubeo bombashi ubeo khulomba bitali nebisoko nitse mesa nitse kabati birangongo kapenda bindu byene byosi bibereyo Raholo musuyu nabo langano mbuga Kakamega County msala fana kubilayo sijui barabara sijui hakuna sijui nini hakuna. Haya maneno sinatema huko wala nyanga indi baraza yali anziri nenobo lako abantu baliyo batsanga bali bako shilingi 200 300 batonga tsa baraza afume baraza 10 fresh nishibareba ngakho baraza emisala chibila msubutali iwe notsile ono shilingi 200 wewe kula hiyo pesa pole pole, lakini wache wananchi waulize baraza maswali. Leo vile tunaongea hapa pale Mumias Matungu, mmeona jana katika ma-TV mbunge amesimama anasema baraza amemwambia atamuua just because mbunge anauliza. Pesa imekuja kwa county government ya Kakamega over 18 billion. How comes hakuna dawa kwa hospitali? How comes watu wetu hawajakuwa empowered economically? Baraza lo bola sore na bola unokenya kairwe abawanga shibarukanga shingana baraza rukanga tawe muanga ruke shalushono ume ruko khurula jinja paka Naivasha alabambia rukanga ndindabushi shagaru kiro khurula jinja paka Naivasha tawe shina bwene wenye kuola baraza omrucho mlai sharukanga ndindabushi tawe. Tunataka tuambie MCA mwenye amekuwa hapa, my friend MCA, you know I'm a seasonal politician. Na mimi nimeketi hapo na kusikiza. Uizano ole bunga marebo, ulizamba tu kuperanga parasa, fano mwanda, fana sijio. My friend, hawa watu walikutuma kwenda kuuliza baraza maswali. Sio kuja kulia kwa matanga hapa mbato, manyile imeenda. My friend, if that is the kind of politics you want to play here, abana baflenyo kwa bola, this MCA 2027 should go home. Na sisi tunasema MCAs wote ambao wanafanya kazi na baraza oparanya hola ikasi na Ragai County ya Kakamega ikiwa namba 2 Kenya hii kama inang'ara, tunataka tuambie baraza, wewe na vibiriti ngoma vyako in the name of MCS 2027 munaenda nyumbani. You cannot come here to manyirembo sijui dita. I'm a national leader, my friend. You cannot lie by people when I'm seated here. It is very wrong. Mulanga ba mama Mulanga 2027 baraza afanya nini? Baraza afanya nini? Baraza afanya nini? Enywe abawanga bashuru khulira. Baraza afanya nini? Baraza should go home. Akina Kimani Ichung'wah sijui nani ndio wanaambia president ati mwaka petroli kwa moto, fukuza Justin Muturi. No, Muturi is speaking on behalf of millions of Kenyans wenye wanataka maneno ya abduction ikwishe. Abantu balio batsanga bali bako shilingi 200 300 batonga tsa baraza afume baraza 10 fresh nishibareba ngakho baraza emisala chibila msubutali iwe notsile ono shilingi 200 wewe kula hiyo pesa pole pole, lakini hekol fulani siungie tu kwa matanga useme pole uongeleshe watu na uwe kama unataka maneno ya rally utengeneze mkutano wako ya rally upige siasa huko. Lakini juzi nimeona Malaba huko watu wananunua vijana ati hekol kiongozi fulani, wengine tena wamenunuliwa hekol kiongozi fulani.
Kanisa badala ya kwenda kuzika huyo MCA vizuri, kanisa vile ilimaliza ikakataa wanasiasa wasiongee. Wakabeba mwili wakaenda kuzika. Na ni mwili ya former MCA. Kwa sababu ya siasa mbaya. Mama, upewe tu shilingi 100 ndio upigie tu mtu mdomo. Na ni matanga ya mtu mwenye amekufa ni kiongozi. Huku kwetu hakuna. Sio vitu tuache na vitu kama nasema tu kaunti Kakamega mzima. Usikubali mama kununuliwa ama kijana kununulia uende upigie mtu kelele. Jipange maisha yako. Ama namna gani? Ukiona kiongozi mwambie shida yako. Acha kupigia kiongozi kelele. Kama umesoma, kama kuna nafasi mahali penya. Kama ni mwalimu anatafuta barua ya walimu, ambie nisaidie barua ya walimu, nitafute nikupatie. Kama unatafuta kazi ya mjengo somewhere, niambie niingizie mahali fulani. At least kitu itakusaidia maishani mwako. Lakini umekula mia leo umepigia mtu kelele, inakusaidia nini? Hata kama una hate huyo mwanasiasa. I therefore, because I'm the leader of the majority in parliament, as chief whip, I appeal to the President of the Republic of Kenya. We now need a sober national conversation. The era of extrajudicial killings and abductions must come to an end immediately. Time has now come for us as national leaders. We sit down and ask ourselves, what happens in the office of the president? Wakati Kenyatta mzee alikuwa rais, there were extrajudicial killings, there were abductions. Mwishowe Josiah Mwangi Kariuki, Tom Mboya wakauawa. We must ask ourselves why. Wakati Kenyatta alienda Moi akaja, tukawa na extrajudicial killings na abductions. Watu wakafa, miongoni mwao akiwa Dr. Robert Ouko. We must ask ourselves as Kenyans, why? Wakati Moi anatoka, Kibaki akaingia, extrajudicial killings, abductions zikaendelea. Tukaona hata walimu wa dini ya Islam, imams, wakiwa abducted, wakiuawa. We must ask ourselves why. In come Uhuru Kenyatta, maneno hiyo ikaendelea, abductions, extrajudicial killings, hata mtoto wetu Mluya Jacob Juma akauawa. We are asking ourselves why. Unajua mzee Atuoli, you are doing very well by defending it and saying watu wanajiua. Atuoli, I beg you, you are my senior in age, but in politics I am your senior. At our age and experience, we are not supposed to sugarcoat something when it is wrong. There is no human being anaweza kuji-abduct alafu ajiue. And therefore, Mzee Atuoli, you are spoiling for the government. Don't defend that kind of thing. Let us converge and bring peace in our country, because as Bishop Okech said, blessed are those who bring peace, because they'll be called the children of God. In Kenya, we have 4 voting blocks. One voting block inaitwa Ukambani, na naheshimu Kalonzo Musyoka. Wakamba wote, Kalonzo Musyoka akisema left ni left, akisema right ni right. Lakini hapa Luhyaland kuna mwanaume anasema left na left wafate. Hata Musalia hiyo anaweza kweli? Hata Wetangula anaweza kweli? Luhyaland, nataka kuwaeleza, mimi ni kijana Luhyaland. I want to tell you, hapa Nyanza, hapa jirani, Raila Amolo Odinga akisema left ni left, sivyo? Akisema right ni right. Sisi tulikuwa na group kijana mmoja alikuwa anaitwa Michael kijana wa Malwa. Huyo jamaa angetuelekeza mpaka State House. Hiyo yetu hii iko tabu Luhyaland. The second voting block
Ni Kikuyu. Wakikuyu wameshikana. Wametoa President Jomo Kenyatta, wametoa President Mwai Kibaki, wametoa President Uhuru Kenyatta. Nyinyi Waluhya mmetoa nini? Bure kabisa. You must give direction to a community. Angalia, Wakalenjin hapa. Kalenjin ni wachache kushinda Waluhya. Wakalenjin walitoa Moi, President miaka ngapi? 24 years. Wakalenjin wametoa Rais William Samoei Ruto. Waluhya nini turoga sisi? The leadership ya Waluhya wenye mko mbele, kama muta guide the community, be prepared kwenda nyumbani what? Tuko kwa syllabus ambayo inakimbizwa na Rais William Ruto. Kwa sababu Rais William Ruto anajua ako na hatamu ya miaka 10 kuongoza hii Kenya. Lakini alipata Kenya ikiwa bado iko kwa miaka ya kale kule nyuma. Kwa hivyo lazima ikimbize ili tufikishe Kenya vile viwango vya kimataifa ambavyo tunatarajia na tunatazamia Kenya iwe nchi kama Singapore. Ndio maana hii maneno yote ambayo anafanya yanapata pingamizi kubwa kwa wale ambao walikuwa wamesongwa na ukabila, wale ambao walikuwa wanadhamiria na kutarajia kwamba kila jambo jema lazima litokee katika sehemu fulani ya nchi ya Kenya. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15 unasema kila mti mwema utajulikana kwa matunda yake. Na sasa hapa Kenya saa hii kuna miti mbili ambayo imemea. Mti mmoja ni mti wa umoja wa kitaifa ambao unaongozwa na Rais William Ruto. Mti wa pili ni mti wa ukabila hapa Kenya ambao unaongozwa na chamani wao, ni yule ambao tulimung'oa kwa sababu alikuwa magugu serikalini, anaitwa Rigathi wa Gachagua. Sasa jameni wa Kenya, ukiangalia mti wa matunda mazuri kama William Ruto na mti wa miiba kama ule ukabila ambao unaongozwa na yule mkabila nambari 1, mti upi ambao una manufaa katika nchi ya Kenya? Si ni William Ruto? Kwa sababu huu mti wa William Ruto ndio umebeba barabara ya lami, barabara ya Tarbo Sikendu huko katika huo mti. Kule Shinyalu barabara ya Kakamega Airstrip kwenda Chepsonoi, barabara ya kwanza ya lami tangu dunia ya Kenya iumbwe kule Shinyalu huko katika huo mti. Masuala mazuri kama ya kulipia wale wananchi hohehae bili zao za hospitali kama SHA huko katika huo mti wa William Ruto. Masuala mazuri ya kujenga masoko ya kisasa na nyumba za kisasa kwa wale ambao wanaishi katika vitongoji duni huko katika mti wa William Ruto. Watu wa Lugari ni waulize, tutatembea pamoja na Rais William Ruto? Kola chendala naye? Kola tazala kusanga la halala naye? Asante sana, Mungu awabariki sana. Watoto wakiwa kidnap, watoto wetu wanapotea. Wajinga wengine kama Atwoli sio mzee wa kuita mzee. Atwoli anakuja kusema atawa watoto wanasala sio mnumane. Mno kubola kabulene. Mimi niliambia Atwoli juzi, kwenda nyumbani. I was the first one to tell that mzee, chukua mzee yako, kwenda nayo kwako, kaa kwenu. He cannot account for what he has stolen from workers. I want to tell that mzee wake umeisha. Na familia, hiyo jaziri ambao ulikuwa na yule marehemu ambaye amelala hapo, umetoka kwetu. We are very honest people. We are very honest. Ile damu mzee ametoka ndani yake, ndio sisi. You never hear that Wajakoya is corrupt. Juzi nimepewa kazi na hawa atuwaziri, nikasema waziri ya nini? Kwenda ni huko. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa wakadanganya huyu gavana wetu huyu Baraza. Wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Buhungu Stadium. Wakakuja wakang'oa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa. Ati mapotos kidogo wamekataa, hakuna operation. Tuko na rais, tuko na wabunge, atumeenda consultation. Consultation gani hiyo ambayo tunaenda pale?
Sasa mimi nataka niseme hivi kama nikiwa hapa Kakamega, ya kwamba tumechezewa for a very long time. Na mimi nataka niambie viongozi wetu ambao wako hapa, nyinyi mfanyie wananchi kazi. Nataka gavana Otichilo, shikilia watu wako Afrika vizuri. Shikilia watu wako vizuri. Mheshimiwa Baraza, fanyia watu wako kazi vizuri. Kama mimi Peter Salasya nafanya pale. Sasa gavana amesema tukuje tuwapee hicho mwanze kutumia, na hicho tunapea chairman wa soko, yeye ndio hakikisha usafi kwa hapa mzuri na pia watu wanatumia hicho vizuri, si ndio? Sawa sawa. Alafu pia vile chief aliwaambia mambo na bodaboda shake wanatengeneza, pia tutakuja tuanze kuwapea mikopo. Tunatengeneza mikopo kwa department ya trade, huo tunapeana at 8%. Sasa wale wenye mko na biashara, chairman utaangalia watu, tutakuja tukae na chairman wa soko na watu wa soko tuwapee. Asanteni sana, hiyo ndio tuko nayo tu leo.